Kenya inaposherehekea siku ya utamaduni wakimbizi kutoka mataifa mbalimbali waliotoroka vita, makwao na wanaishi ndani ya kambi ya Kakuma na Kalobeyei wamepata fursa ya kuonyesha tamaduni zao kupitia nyimbo na ngoma. Na kama anavyoarifu Chebui Emmanuel, shirika la Kakuma Sound limeamua kwa njia kipekee kutoa fursa ya kutumbuiza wakazi kwa lugha za kiasili kama njia ya kuleta uwiano na utangamano miongoni mwa wakimbizi na wakazi katika kaunti ya Turkana. Hii ni kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko eneo bunge la Turkana Magharibi, kaunti ya Turkana. Wakimbizi zaidi ya 1200 kutoka mataifa zaidi ya 6, miongoni mwao Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda, Jamhuri ya DRC, Congo na Burundi, wameishi humu kwa zaidi ya miaka 30 baada ya kutoroka machafuko nchini mwao. Wengi walizaliwa Kakuma. This is now that years since Kakuma refugee camp. Ikuwe na manisha wengi wamezaliwa hapa, wengi walikuja kama ni wadogo, sasa kacha yao ilipotea. Kama njia kufufua mila, tamaduni na desturi zao ambazo zilikuwa zinafifia baada ya kutoroka makwao, shirika la Kakuma Sound limewapa wakimbizi nafasi ya kutumbuiza na kuonyesha ngoma zao. Tulilalamikia kitambo kwamba sasa sisi tunakuja tunaenda mambo inapotea, tunakuja tunaenda mambo inapotea. Singekuwa vizuri kukue kitu cha kutu, ambacho kitakuwa kinatutunza. Ndio tumefurahi sana kuona leo hiyo inaitwa Kakuma Sound, tumesikia kwa Kiingereza ni Kakuma Sound, kuja kutuhimiza katika kulinda na kuchunga mila na desturi za kwetu. Hii ni densi ya Bor kutoka Sudan Kusini. Jamii hii inayojihusisha na ufugaji wanaiga namna mababu zao walivyokuwa kipigana na maadui waliojaribu kuwaibia mifugo. Uwepo wa tamasha hizi za kitamaduni kumesaidia pakubwa kuleta uwiano, utangamano na hata amani miongoni mwa wakimbizi. Wengi waliozaliwa hapa hawakuwahi jionea haya. Mimi kama mtu wa Kongo siko najua ndakutananaka wapi na mtu wa South Sudan, lakini kuhusu ikancha tumekutanana na tunacheza pamoja, kupiga ngoma tapiga pamoja, na wanatufunza nyimbo za kwao na tunawafunza nyimbo za kwetu. Ngoma na dansi inapoendelea kusakatwa upande huu, biashara ya kuuza vitu vilivyoshonwa kwa ushanga vilikuwa vinaendelea. Tunatengeneza bracelet na tunatengeneza baskets na tunashona mabag. Mkurugenzi wa shirika la Kakuma Sound Trainer Tumwa anasema hili ni mwanzo tu. Shirika linalenga kufufua mila na tamaduni wa wakimbizi kote ulimwenguni kupitia sauti ya ngoma. Wasifikirie kambi tu ni mahali warefugee wanakaa jiezi. Tunataka kufufua kambi ikuwe tourism attraction center where mtu anatoka Amerika kikuja hivi anakuja kuona Kakuma hizi kalcha zao ziko nini na nini. Hizo vitu ndio tunataka kuonesha. This is the first time ever that UNESCO and UNHCR have worked together on a project like this for music for refugees from their home countries. Chambilecho wahenga mwacha mila ni mtumwa. Imekuwa fursa ya kipekee kwa jamii zote kutoka mataifa mbalimbali zinazoishi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma kuweza kukutana katika tamasha hii ya Kakuma Sound kuweza kuonyesha na kusherehekea mila, tamaduni na desturi zao. Cheboi Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kakuma, eneo bunge la Turkana Magharibi.